Kaka. Kaka Ologwa. Kaka. Kaka. Kaka Ologwa. Vipi mdogo? Kaka, mbona kama una mawazo? Hauko sawa. Mdogo wangu, mimi niko sawa tu. Wala haina shida mdogo wangu. Sio kweli kaka. Kwa hivi ulivyokaa hapa, yani unaonyesha kabisa una mawazo. Ni kweli kabisa, lakini kuna jambo ambalo ningekueleza. Mambo kaya. Nimekaa tayari. Hapo unaweza kuniambia una matatizo gani? Mdogo wangu, mimi kuna jambo moja ambalo ningekuambia tu. Mdogo wangu, hapa nilipo, yani mimi nahisi tayari kabisa kijiji kimeshanitenga. Wala nadhani hakuna mtu yeyote ambaye ananiona mimi kama mwanadamu. Mdogo wangu, leo nataka kutoka kwenda shambani. Usiponiona nimerudi, basi ujue kaka yako nimeshapoteza maisha. Ndio mdogo wangu, toa hivyo. Kwa nini uniambie hivyo? Ni kwa sababu mila na desturi za hiki kijiji nimeshazikosea tayari. Kwa haipingiki mdogo wangu. Umesikia? Kwa hiyo usishangae kabisa, ila mimi ninachokuambia kwamba ukiona sijarudi basi mimi naenda shamba, utakuja kunitafutia shamba mdogo wangu. Hapana kaka, usiseme hivyo. Haiwezi. Basi, haiwezekani kaka. Sio upotelee shamba afu ili wewe. Mdogo wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ulikuwa hujui. Ndugu wangu, ni kwamba ukikosea mimi na desturi za hiki kijiji, wewe utamiliki kama binadamu tena. Yaani unaishi mzalendo. Unaishi tayari, hakuna mtu ambaye anaweza kukufikiria kwamba wewe ni binadamu tena. Umesikia mdogo wangu? Nitakwambia siku nyingine kama leo nitarudi. Kaka, kwa maelezo ambayo umeniambia mimi sijakuelewa hata kidogo. Lakini endapo ukirudi basi utanielekeza vizuri kakaangu ili nikuelewe. Basi hamna shida, mimi nataka nilike shamba. Umesikia? Basi hamna shida, wewe nenda shamba. Mimi nitakwambia kwa Mungu tu ni salama, maana mimi bila wewe bana siwezi nikaishi vizuri. Nitakuelekeza baadaye. Sasa hamna shida kaka, wewe ni. Ngoja nichukue vifaa kwanza. Ndugu wangu. Naam. Ngoja niondoke sasa. Basi mna shida, wewe nenda kaka. Ila ninachokuomba usibaki na hofu. Ndugu wangu. Naam, usiishi bila amani. Yaani wewe kuwa na amani kabisa kwa sababu mimi nipo. Naona umeshaanza kuchukia. Haya ni mambo ya kawaida tu. Hamna shida kaka, nenda tu. Mimi nipo sawa. Poa, basi poa.
hapa tushafika. Wewe, wenyewe humu ndani. Karibuni. Vipi? Safi. Huyu kaka tumemkuta. Kaka kwani nyewe ukina nani? Haipaswi yani wewe ujue kwamba amefanyeje. Yaani lazima mimi niwaulize, maana wewe ndugu yangu mimi, kaka yangu yule. Namtegemea sana. Nachotaka unieleze kaka yako uko wapi? Waachale. Sikia nikwambie. Kaka yako kijijiki kimemtenga. Hilo sio la kuuliza kwa sababu kwa kijijiki amefanya kitu kibaya sana. Na hata usamehewa hata mara moja. Dogo. Naona kama vile tunakubembeleza sana. Litakalo wapata hapa. Hizi hapa. Jamani kakaangu. Sasa hapa itakuwaje? Hapa naenda kumtafuta. Aise. Mwanetu si ndio hiki hapa? Wasikia. Hivi unavyozungumza kwamba habari zenu hiyo wala haituhusu. Alafu hiyo sio kitu ambacho kimetuleta kwako. Samanini kwanza. Shida ni nini? Mimi nimewasalimia. Hivi dogo wewe unaelewa kitu ambacho ulichokifanya nyuma? Mbona mimi siwaelewi? Shida ni nini? Utatuelewa kwa sababu sisi tumepewa maagizo na mwenyekiti. Sasa basi. Haipaswi kujua kwa sababu najua ulichokifanya. Usituone sisi hatuna akili, sawa? Jamani, hebu ngoje kwanza tuelewane. Tuelewane. Eti wewe hivi shida ni nini? Mimi mbona siwaelewi? Unakumbuka kitu ulichokifanya huko nyuma na unazingua ise? Sawa. Ngoja niwaulize kitu. Amewatuma kama nani mwenyekiti? Nyie mko kama wakina nani? Kwa sababu huwezi kuja kunikamata mimi. Nimetoka shamba. Hatunaga muda kupoteza. Najua kama umeshafahamu hilo. Kipindi cha nyuma, kumbuka wewe mwenyewe. Wadogo fanya maajabu hapa.